Kogu që oma success, the bull streak of form in Nigeria. A kja kikisht o komi, yes, më muzera se ma atuan, zesë të këbumbu I... Tampilan left sasa un kekari. Pili. Chioma, wogu success yeye. Anaweza kumtafuta pressing goal. Wogu. The bull striker wogu. Wogu atafanya nini? Anamchukua wa kwanza chini, anamhesabu wa pili sensa na makazi. Wogu! Haya, anapenda pia kwa kiasi.